Remain alone as the opposition, as everyone else goes in the house. Mama ambaye amekuwa akimdunga mtoto wake kisu mara kwa mara toka mtoto anatolewa kutoka shule, amefanyiwa guiding and counseling imeshindikana. Nimekuwa nikijiuliza mtizaji kwamba nini kinaendelea kusababisha visa kama hivi katika jamii yetu, kwa sababu visa vikiunyama unyama vinafanywa na watu ambao nyumbani kwamba they wakati watoto wanaangalia hawa watu wanaoa kwa sababu ya pesa. Hiki ni kitu ambacho kimefanyika katika maeneo ya Malava kule, kwamba mama mmoja ambaye amekuwa akimdunga mtoto wake viti kwenye mapaja kwa sababu eti mtoto amechelewa kutoka shule. Visa vya kinyama vinafanyika katika jamii zetu, na kuna vingine ambavyo havijawahi ripotiwa na hapo unaona ukijua vinafanyika pale nyumbani. Mimi naeleza kuwaza kwa sababu mama mzazi ni mama ambaye anamzaa mtoto, mama ambaye ni mama ya huyu mtoto ndiye anafanya kitu kama hiki. Ukitaka baba ya mtoto, kuna vitu ambavyo kutoka baba ya mtoto ambaye mtoto anaaaa nilikuwa naangalia habari zingine ambazo nilikuwa naziangalia za jana jioni kusema huyu mwanamke ambaye alipigwa risasi pale Nairobi katika katika mojawapo ya park pale Uhuru Garden pale aliweza kupigwa risasi. Kuangalia vizuri tu alikuwa na mahusiano na nesi wake. What is really happening in our society? It's a very ambayo imewaka, ambayo hatuna, ambayo tunafaa tuwe nayo. Mtoto wako familia, mtoto wako unamkatakata, unambaka. Mke wako, mume wako unamfanyia. Hivi vitu basi kutengenezwa, msikilizaji. Kuna jamaa alinibeba juzi akaniambia kwamba utajua haujui. Nilijua kitu kio kitu ndio nikajua siku nimeshaona. Mambo kwenye mwili mafano kutoka maeneo ya Muga anasema uzuri sana unyama umeponyoka wanyama ama kuingia binadamu. Tuwe macho, kwani maadili yamebadilika. Asante sana kwa ujumbe wako. Pia naona hapa anasema naongea ndugu Kimasai anasema mama kama huyo inafaa pia afanyiwe hivyo hivyo kwa muda wa miezi mitatu hadi pia yeye uchungu unaosikia anaosikia mwanaye kama guiding and counseling haifanyi kazi, wajaribu mbinu tofauti na pia afanyiwe uchunguzi la labda kuna waya zimekatika kwenye bongo zake. Asante sana kwa ujumbe wako. Pia alafu ngine hapo anasema namna gani Esther msanii anasema ja inaumwa sana kama angekuwa mke wangu kwa tabia kama hiyo, mimi na
nampenda vibaya sana. Asante sana kwa ujumbe wako pia. Kila kwa sema morning go, ni Monica kutoka Kaiwa. Hiyo mama ana uti, ana uti. Afungwe na mtoria peleke kwa season home. Alright, ndio kauli zako katika kikao chetu msikilizaji. Nauliza tu msikilizaji, unyama huu ambao mama huyo alitekeleza, na unyama wengine ambao utekeleza na wanadamu na baba na wazazi na watoto ambao ni watu ambao wana uhusiano mwema na wazazi, inakuwaje? Angalia mtoto mtafata kule mtoto amechoma mtu, hata mafaja pia amechoma. Mama mtoto amechua akifanyi hivyo kila mara. Mnitumia kaidi na mkandeli, nasema hakuna kutakitika hata kidogo. Yamua ya kwamba atireko polisi kiki. Mama ametumia mpaka gaidi ya mkazuli, lakini harekitisi hata kidogo. Ndiyokuali nauliza hapa. Unadhani kwa bari hini kinafanyika katika maisha mtu kama huyu? Kwaani? Kwaani mtumia? Hivyo mama, mbona hakuenda kizini, haulizi kizini. Huwa wanarelizi watoto sangapu. Wanasaidiana, wanasaidiana ya mwalimu kuliko kuumiza mtoto. Kukumia mwana kiena ya kini wako lakini. Kukumia hodi mbona. Kani, nyukila wasuwerwa, huyo mama apelekwe kamiki apake adabu kidogo. Kwa kama mama huyo apelekwe apake adabu. Kini kamiki. Bila kuna kama nito ndali kini. Na kufatulia. Huyo mama asikiliwa hati wakali. Alisosimulia. Kila moja anasema kwamba huyo mama asikiliwa hati wakali. Lakini nauliza, unadhani kwamba nini kinafanyika katika jamii zetu? Kila wanadamu, nini kinafanyika? What is wrong? Kiliwe metoboka wapi? Kuna wama mafundisho maalum yanayoingia hapo Remain alone as the opposition as everyone else goes in government.